Etumbe mumutata. Anabira kukunya. Situru ulibia mbiyo. Inyanga iyo iyo. Yabore la banga ve. Ah! Mwane chisi kechi malama chuma kabisa. Sike zimemaliza mahindi kabisa. Kabudi sina mbu. Ini nini nzige zimekula mahindi chiria machuma kabisa dorako. Katakadi bane serikali yene. Imbola yali ikuru. Babola sabusidi. Noja katakadi mchi ofisi chene upate mbolea. Bana mbu manye. Nora manyika na uwezi pata mbolea. Aya. Nuija imbegu. Imbegu ya jakakula DK77. Jakakula isi ngechanga. Nyaina musini. Esaina imbegu ibora na elefu naroko cha imbegu. Mbuza rekari yenya kumbenye mbwe. Yenya kumenye mbwena handi babora chisika chene chichichichi. Chinyoko machi handi kachiria. Serikali ya kukati elinino ija. Elinino yo yachira kujia wamekula pesa za elinino. Mba, omfieki. Omfieki yo mwana chiena nai. Sikia kambula honya remorusi ya mwara. Omfieki. Nisina so unangira. Ureme la rusibe. No kuchenda na chandi nai. Nisina kana na eno ole mpana mbunzina siya kona kama. Kyo kabila kwa liko kenyare yu. Ikokari nditakale mkonara. Remwe pilipili. Nyandeme chisike. Nchichisike so tila kuchekula achille. Chilina chachana chinyole kana. Ibe wama nye chisike ibe. Ebindi bimara matumo lawo birandu labirandu la matuma mbogo. Mbogo na mbono no bora keji zote zumbole. Mukona mbono na mukona mbo sana. Chisi kecho no nyambo matuma kampara na kuriasi. Na kuriasi na ibe. Eh? Serikali ni mbwena. Ani mwananchi wa kaida na taabika na taabika na taabika. Kukwela na kumrukunda rwene. Chisi kecha kengira mu. Khona mbwena khando nyola khandi ebikoko bindi birulamo bikalaka bikalaka. Ila kweka na lengo kwa manje. Zeki zikulibula itaye kubola. Atuka vizuri na kuwebulai. Mama, matumaka nizo waraka umenge kwa? Kwa kuwenge na mfiyako lorabu wakari. Lorabu wakari. Ampeta kaa kona kumarili. Tamarizia wewe pesa yako. Mkondo, no, wayali ikarapa. Nijori ya nduchi, zoleri kururi ya kafwana. Zoleri uchimbo na msire, kono zolera inyamata. Inyama ni sina so mbola. Ingoka kuli, ingoka ya ulinae inema ino msire. Kuko lasi na ingoka. Ingoka na jume, umejele kuku ilitoka wapi ibe. Naka kwenye kuji itusio mwa. Ah, izula kambola kuru kunya. Kumenda kuni ingoka inema na ifo. Ingoka ina yarula murufu. Nye ingoka zikaya no njine. Mbola kusinja. Kusinja ingoka, mwoka yake ingoka. Oka yake ingoka mba. Isembo ya kabeli ya kalapa. Ya kabeli ya kalapa ili. Kuicho kuna mbe misturungi siyo mbasu. Ingoka ina uja kunyone chicha. Sesu wa kambola kota. Ili kalapa. Ili kalapa. Ingoka. Hureja makanda kachaka hunino. Hureja. Ili asubuhi. Ili echai na ili kalapa. Mbasu. Esturungi na ili kalapa. Jioni. Kone lambaka ili kalapa. Ukata. Ni mwabula mu. Ni mwabula mu wakuicho kumenya. Wa ingarujia maisha ka 1960. Mdezeta la ama angu. Ezende simala mesitinyo mfieki. Simala mesitinyo kabisa. Sibara nesitinyo kekubona. Ili kalapa niyo bora ili. Nilori ya kuicho kukonela. Kunywe kwa ndesturu ngi sio mpasu mana kuenge kuroka ni kapana kumeme. Utakone la lini ni awi. Munjumba ya njomo kukanje. Inga inyumba ya na hiyo namba na yanje. Ai, jesu wa hambo na kutu. Wenye umba anga wanje. Kama ni kuize kata na uskara, zosu na sasa ni uskara munu. Mimi na nja ingo kwa inema yase, nja kuchini ya kuchini ya kuchini ya uskara. Kwa kwa inya kukoko ya wina inema. Nombe supu. Inda ingo kwa inya kunyora humfie kwa ima. Nja kutikula. Undikula kurukula ingo. Chako kunyore kwa. Ai, zola kambo. Chako asoche tile. Chotile kwa nolo msacho, resi ingo kabisa. Mzeze ndo msacha, mbaka nja mele chindefu. Chindefu chile na che, chindefu chibiricho. Chindefu chibiricho, chabwa na bandu wa mele chindefu. Ai, kaba chizije chichibula chindefu na chikwecha wa swazi. Sonu mundu ino chindefu para nina kukora. Zani ya kane chizije siche, kato mfie kuicha, undere rano bindu vyoru wengu. Zola kambo la kutu mzeze, ndo osita nase ni kutingi saka nase. Na urisi ya buli itukuta. Ja kure kure tingisa wino otingisa. Iwe kono para na, izoli ikarapa sitaki kuyona kwa yonyumba. Mba, sitaki kuyona mba. Kula lorona ria sino resi ingo. Handike kosu ndwe li ikarapa ijombo. Ria wina, ibe naka. Ya kwa meri ikarapa janje ibo resi ingo. Iwe. Ora kaya ingo akabisa. Serikali ne nyasi abantu abana kandi banyasi. Sibamanyira ko maiza ka kubirata